Umejipangaje ili kuangamiza shetani? Yuko wapi yule shetani? Eh? Yuko wapi? Mimi hapa ndo mwenyewe. Jeshi hapa imekamilika. Shetani akitokea hapa nina upinde na mshale. Akijitokeza hapa na mshia moja. Ina kiu! Anakufahamu tena. Sawa. Ngoja tuone wewe umejipangaje ili kuangamiza shetani. Shetani yuko wapi? Mimi na bunduki. Akijitokeza mbele yangu. Ninamfyatua kichwa. Umejipangaje ili kuangamiza shetani? Yaani jeshi langu limejipanga. Shetani akiwa mbele yangu na mlenga. Naweka. Tumesha kusha kuona namna ya jeshi la kwanza lilivyojipanga ili kuangia vitani, kuangamiza shetani na silaha zao wamezionyesha. Sasa ngoja tuone jeshi la pili wamejipangaje ili kuingia vitani. Nani wamejipangaje ili kuingia vitani? Hizo sio silaha za kumpigia shetani. Hizo silaha za binadamu. Silaha ya kumpigia shetani kusoma Biblia. Ukisoma Biblia shetani akatizi mbele yako. Nani wamejipangaje kuingia vitani ili kuangamiza shetani? Uji silaha kumpiga shetani. Sijui. Ukihudhuria ibada kila siku hiyo ni silaha kumpiga shetani. Ah, wewe unahudhuria ibada? Ndio. Sawa. Wewe umejipangaje kuingia vitani? Haujui silaha ya kumshinda shetani. Ukiwa na haki, unaweza kumshinda shetani. Hiyo ndio silaha ya kumshinda shetani. Kwa hiyo una silaha hiyo? Ndio. Wewe umejipangaje kuangamiza shetani? Silaha yangu ya kumpiga shetani, kufunga na kuomba. Yaani ukifunga kila siku na kuomba, shetani anaweza kupita mbele yako. Nani mtangazaji kuingia vitani? Silaha yangu ya kumwangamiza shetani. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, shetani hawezi kukatiza mbele yako. Umejipangaje ili kuingia vitani kuangamiza shetani? Yaani shetani? Shetani tu ni kitu kidogo sana. Shetani ni kama karatasi. Kwa mtu anamwogopa? Hey. Amwamini Mungu? Shetani utamwona mtu mkubwa sana. Shetani ni mtu mdogo sana. Ndio. Yaani shetani ukitaka umweze, akipita wewe mkemee kwa jina Yesu. Atakuogopa hata rudi tena. Mimi naongezea. Mimi silaha yangu ya kumpiga shetani ni imani. Ukiwa na imani, unaweza kuhamisha mlima. Mimi silaha yangu ya kumpiga shetani ni kusema ukweli. Kusamehe. Mimi silaha yangu ya kumpiga shetani ni kusamehe. Kama mtu anafanya kosa, anakuambia usamehe, unasema sikusamehi ng'ondo. Angaji kuangamiza shetani. Nilivyojipanga kumpiga shetani, ninavyojua kabisa na kuamini, kumpiga shetani ni wokovu. Na ukiwa na wokovu, shetani ni mtu mdogo kwako. Umejipangaje kuangamiza shetani? Shetani? Yaani mimi ukiwa mkweli, silaha yangu ni kubwa sana. Kweli. Mwingine anapiga simu. Halo, mimi niko pale Wanyata. Kumbe Wanyata yuko anakaangiza maandazi. Usa ukiwa mkweli yani, Yesu anakuja. Ukiwa mkweli. Jamani, kama mnavyoona hawa watu ndio silaha zilizojipanga kuangamiza shetani kama alivyozitaja.
Hizi ndo zinazotakiwa kila mtu awe nayo. Asiache hata moja ya kumwangamiza shetani. Ukiwa na hizi umemweza shetani. Amina. Amina, Mungu wabariki sana. Kama mlivyosikia, kuna hawa walifikiri kwamba silaha ya kumwangamiza shetani ni huyo alikuwa na rungu na mwingine alikuwa na mkuki, akafikiri ni silaha ya kumwangamiza shetani, lakini huyu ana bomu. Hakulisema vizuri, lakini ni bomu. Akajua bomu akipigwa shetani anaanguka chini. Lakini hawa ndio wakaja kuambia kwamba hapana, shetani hauawi kwa mabomu, lakini kuna silaha za kumwangamiza shetani, kama mlivyosikia huyu kusoma Biblia, kuhudhuria ibada, kufanyaje? Ukiwa na haki. Kuwa na haki, kufunga na kuomba. Ukiwa na Roho Mtakatifu. Kuwa na Roho Mtakatifu. Kukemea. Kukemea. Imani. Imani. Kusamehe. Kusamehe. Wokovu. Wokovu. Ukiwa mkweli. Ukweli. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi. Asanteni sana. Haya, kundi la pili. Karibuni. Hebu tusikie na kundi la pili nalo linasemaje. Saba ni kuimba.
kwenye maana ya msalaba. Leo kwanza nikuulize swali, wewe unasoma shule gani? Nasoma Nemoi. Jamani, hata tendo la kujumlisha ni msalaba, msalaba unafanana na alama ya kujumlisha. Kaya nikana najifunza. Maana kujumlisha huo ndo msalaba. Ndio, unafanana na alama. Tumia mic, kanisa lake. Tunaomba tufanye upesi. Watoto msisogee mbele sana, mtakuja mpaka mzibe nafasi hapa.
Mpigeni Mungu makofi. Mbona amjachangamka? Mjachangamka. Hasa mbona mpigii Mungu makofi? Nanyi wanawake hata vigeregere mpigi. Sasa jamani, mnampigia Mungu makofi lakini hata mjui mnachokifanya. Yaani mnanishangaza sana. Napigwa najua kila siku. Lakini nikisema tuje tufunge na kuomba, hamji. Tuje tuombe Mungu, hamji. Lakini kwenye michango michango harusi harusi mnakuwa wengi hata kupita kanisa zima. Jamani. Yaani mpaka mimi yaani natamani yaani kazi Mungu nipe tu nguvu. Lakini sasa ili tulifanye kanisa letu liboreke inabidi na sisi tumwanze kumwomba Mungu. Umesikia? Amina. Bwana asifiwe. Amina. Kesho saa 4 mfike hapa kanisani. Kesho ni Jumaa ngapi? Jumamosi. Mwai, umesikia? Ndio. Msichelewe. Kesho kutakuwa na kufunga na kusali. Umesikia? Msisahau. Sawa. Msifanye kama mnavyofanyaka siku zingine. Mungu awe nanyi. Tutaonana kesho. Nimechoka jamani, nimechoka. Kwanza nasikia njaa. Sijui kaskari nilibakiza. Kweli nilibakiza. Ngoja nipike chai ninywe. Hii chai kweli. Lakini njaa. Lakini nakumbuka mchungaji alisema tufunge. Lakini mimi hata sitafunga. Nikifunga kwanza nasikia njaa. Kwanza sukari itashuka. Ngoja tu nipike chai ninywe. Afu nikimaliza sijui nienda. Ngoja tu ninywe chai. Ngoja niende kwa rafiki yangu alisema hivi. Twende tukapige umbeo kule. Kwenye urembo wa dunia. Ngoja niende. Nanja. Nanja kwa nichukue kamboga. Ngoja nishushie uji na kamboga kidogo. Nikimaliza niende kanisani. Nanja kwa ngoja niende kanisani. Somo kaja. Yapa. Siwezi kwenda kanisani. Somo kaja. Sapa cha kufanya. Napika chai na kunywa. Naenda kazini. Ya hichi kitumbua kimependeza. Sasa. Ongeze tu andazi moja itatosha. Hapa fresh kidogo. Sasa hapa cha kufanya. Kazi zangu nazoenda kufanya ni ngumu. Nitafanya hapa nipike ugali nile hata matonge mawili niende kazini. Nimeshashiba sasa hapa. Kazi zangu zitakuwa rahisi kufanya. Ngoja niende. Sasa leo nasikia njaa. Hivi kuna vitumbua leo vilibaki jana? Ngoja nishushie na kachai kidogo. Alafu leo kuna mechi ya Real Madrid na Barcelona. Ngoja nimpitie rafiki yangu tuende. Leo lazima mfungwe leo. Nyam tuwezi, nyie bado watoto sana. Sio tunafunga. Twende. Tutaona. Hata umeshachelewa sana. Ndio mema. Nimekumbuka leo nimekumbuka leo Jumamosi. Mchungaji alisema leo tutaenda kufunga na kuomba. Sijui niende. Ngoja kwanza nifikirie. Ngoja niende tu. Lakini sina jirani yangu ambaye tunaendaga naye kanisani. Ngoja nimpitie. Jirani, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Lakini sunakumbuka mchungaji jana alisema kwamba leo Jumamosi kuna maombi. Ndio nakumbuka. Basi twende kanisani. Twende. Mwanetu asifi. Amen. Mbona mnanitatanisha sana? Napigwa na njaa kutoka jana. Afu ile yote ya unga mkunipa. Bado kwenye sadaka mnatoa shilingi 50 50. Alafu kwenye bado kanisa langu halina mabati, halina makinzi. Kila siku nanyeshiwa na mvua nawaambia mje, lakini nyinyi mnakuja watatu wawili mmoja. Aisee, kanisa kweli ni shida. Tumbo, mbaka kitambi kinaweza kuisha. Hebu pigeni makoti kwanza tumuombe. Lakini, ngoja waje, watatengeneza kanisa letu. Bwana, katika jina la Yesu, tunaomba ubariki hao ambao waje kanisani. Uwaponye, uwalinde, uwafanye wao wanakuja kanisani. Shetani amewatika. Yaani, Mungu, nihurumie na mimi. Ambaye napigwa na njaa mpaka tumbo linataka kuondoka. Mungu, utumbo wangu unajikunja. Kila siku napata vidonda vya tumbo. Hawa walionee huruma. Bado wanatoa 50 50, shilingi 10 au senti. Lakini Mungu, naomba unisaidie sana. Uwasaidie na wale ambao hawajaki kila siku. Mungu Baba, tunaomba utulinde, utusaidie kwa siku hii ya leo. Katika jina la Yesu naomba kuamini. Amen. Amen. Lakini kanisa kweli shida. Shida. Wui. Kesho ni Jumapili. Mkikutana nao waambie waje na matundubali na misumari na mabati. Umesikia? Na mambao, na viti. Maana mimi kila siku napigwa na jua hapa. Lakini, aise, Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Igizo hili lilikuwa linahusu watu ambao wanaambiwa waende kufunga wenyewe, wengine wanaenda wale ambao Mungu amewasaidia katika maisha yao, lakini kuna wengine Mungu hajasaidia. Kama kulikuwa na mwingine hapa alisikia njaa akala afu akaenda kanisani, hiyo bado haimaanishi kwamba Mungu amemsaidia. Umeenda kanisani lakini ulichokifanya sicho. Lakini kuna wengine alisema kwamba kazi ni ngumu, hataweza kushinda njaa. Lakini tuhakikishe kwamba ukiwa na Mungu katika maisha yako, hata kama kazi ikiwa ngumu kiasi gani, ukifunga Mungu atakusaidia. Amina. Mungu awabariki sana washirika na mchungaji wao. Amina. Basi tulete kundi la mwisho. Kuna nini kapuni? Kuna nini kapuni? Karibuni timu zote mbili na mwalimu muhusika. Kuna nini kapuni? Simameni hapo. Kuna nini kapuni? Tuna timu ya mwanzo. Timu ya mwanzo ikae upande huu, timu ya ufunuo kushoto kwangu. Timu ya mwanzo huku, timu ya ufunuo huku. Bwana asifiwe sana. Basi hapa mbele yenu kuna timu mbili. Kuna
timu ya inajiita Mwanzo na kuna Ufunuo. Na hapa tuna maswali ya ufahamu. Tutakuwa tunajibu kulingana na vile tutakavyoweza kujibu. Mimi nitakuwa nachukua swali na soma, na kila swali lina maksi zake. Bwana asifiwe. Basi nitaanza na timu ya Mwanzo. Swali la kwanza linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Ni kweli imeandikwa katika Luka 10 mstari wa 19. Jibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jibu ni hapana. Amepata amekosa? Amepata hapana. Amekosa. Hapo Mwanzo wamekosa. Tunaenda Ufunuo. Jibu Ufunuo. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuta kitu kitakacho wadhuru. Ni kweli imeandikwa katika Luka 10:19? Yesu asifiwe. Amen. Ni kweli. Amina. Swali la pili, tunaenda kikundi cha Ufunuo. Jiandae kikundi cha Ufunuo. Nitajie mistari miwili agano la kale na mistari miwili agano jipya. Mtu mmoja anajibu. Mistari miwili miwili agano jipya na agano la kale. Tunatoa dakika mbili. Kama hamna mtu, tunaenda upande wa Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naanzia vitabu vya agano la kale. Kuna Mwanzo na Kutoka. Lakini vitabu vya agano jipya kuna uvisome ni mistari miwili kutoka kitabu cha Kutoka agano la kale, unataja vitabu viwili na unavisoma mistari miwili miwili. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitaanza kusoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukana kitu chochote. Katika maisha ya majani mabichi niongoza, kando ya maji matulivu hunilaza. Agano jipya, Mathayo 5 mstari wa 8 unasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kingine kinasema Yohana 3 mstari wa 16 unasema, heri wenye moyo safi. Yohana 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hasa akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amina. Swali jingine, tunaenda upande wa Mwanzo. Swali linasema, kuna mwanafunzi alisulubiwa miguu juu kichwa chini, anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwanafunzi aliyesulubiwa kichwa chini miguu juu anaitwa Petro. Amepata. Tunakuja upande wa Ufunuo. Swali linasema, soma Zaburi sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6 unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji tulivu huniongoza. Uniwisha nafsi yangu na kuniongoza. Uniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika meshindwa. Tunalileta katika watu wa Mwanzo. Mwanzo tunaomba mtusomee Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana asifiwe. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi hunilaza, kando ya maji mtulivu huniongoza. Univisha nafsi yangu na kuniongoza. Na japopita katika bonde la mauti,
bonde la mauti sitaogopa mabaya, maana wana yu na yu. Mwana wana yu na yu, gongo lake na fimbo yangu vyaniongoza. Gongo lake na fimbo yake vyaniongoza, univisha nafsi yangu na kuniongoza. Wote mmekosa. Hilo swali limepita, wote mna maxi zero. Tunaenda tena upande wa mwanzo. Swali linasema, Yesu alizaliwa katika mji gani? Nampa mali kimta na jibu. Bwana asifiwe. Amina. Yesu alizaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Amina. Swali tunaenda upande wa ufunuo. Swali linasema, Shadraka, Meshaki, Abednego walitupwa kwenye tundu la moto. Walitupwa kwenye tundu la moto. Kwa kwenye tanuru la moto kwa sababu gani? Ufunuo tunaomba majibu. Amina. Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa kwa sababu walikuwa wamekataa kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadnezar. Amina, amepata. Naenda upande wa mwanzo, swali linasema Yeremia 33 mstari wa 3 inasemaje? Bwana asifiwe. Amina. Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu makubwa usiyoyajua. Mambo makuu makubwa usiyoyajua. Amepata, amekosa? Amekosa. Aludie tusikie. Usilalamike huyo, aludie huyo yake jibu. Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Amepata. Makubwa na magumu. Amepata, amekosa? Ufunuo, wamepata, wamekosa? Wamekosa. Moja walekebisha, moja walekebisha. Upande wa ufunuo tunaomba mjibu. Inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Naona anajiita tofauti, basi nenda kwa upande wa ufunuo. Swali jingine, tunaenda upande wa ufunuo. Biblia inasema, swali inasema, kitabu cha Yoeli kwenye Biblia kiko katika Agano la Kale au Jipya? Tunaomba jibu. Bwana asifiwe. Amina. Katika Agano la Kale. Amepata, amekosa? Amepata. Basi tunaenda tena upande wa mwanzo. Swali linasema, Elia alisimamisha mvua kwa muda wa miaka mingapi? Mwanzo. Tunaomba majibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Miaka 4. Amekosa. Upande wa ufunuo tunaomba majibu, Elia alisimamisha mvua miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Alitimisha mvua kwa miaka 4. Amekosa. Hapo wote wamepata maxi zero. Tunaendelea na swali jingine. Elia alisimamisha mvua kwa muda wa miaka 3.5. Haya, swali jingine linasema, Biblia inasema, nitawafanya wavuvi wa watu. Je, ni kuvua samaki au ni kufanyaje? Mwanzo tunaomba majibu. Biblia inasema, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Je, ni kuvua samaki au ni kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nikuvua samaki. Wamekosa, tunaomba majibu upande wa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Sio uvuvi wa samaki, ni uvuvi wa watu, yani kuwahubiri injili wapate kuokoka. Amina, amepata. Swali nyingine tena, tunaenda upande wa ufunuo. Swali linasema, Yusufu aliuzwa kwenda nchi gani? Ufunuo tunaomba majibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Aliuzwa
kuenda kwenye nchi ya Misri. Amepata? Amepata? Ndio. Swali jingine upande wa mwanzo. Ni nani alifanya watu au wanafunzi 120 kuongea lugha mbalimbali? Yesu asifiwe. Amina. Ni Roho Mtakatifu. Amepata. Swali jingine tunaenda upande wa ufunuo. Swali inasema Agano la Kale lina vitabu 39. Vitaje. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Agano la Kale lina vitabu 39. Kitabu cha kwanza Mwanzo, Kutoka. Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati. Mwingine amsaidie kama yuko upande wa Mwanzo huku ameshindwa. Mwanzo kama yuko mtu anaweza kutaja vitabu. Kama yupo mtu taja. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Mfalme wa kwanza, Mfalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo ya Bora. Amejitahidi, tunampa nusu. Kila swali la max 5, kwa tunampa 2.5. Muda umepita, tunaenda upande wa ufunuo. Swali lingine linasema upande wa ufunuo linasema ni nani na nani au taja baadhi ya watu waliofungwa kwa ajili ya Bwana, waliofungwa gerezani. Amina. Ni Paulo na Sila. Amepata, amekosa? Amepata. Amina, tunaenda upande wa mwanzo. Swali linasema kwa nini Sodoma na Gomora ziliteketezwa kwa moto? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sodoma na Gomora ziliteketezwa kwa sababu uovu wao ulipanda mbele ya uso wa Bwana. Amepata, sawa? Swali upande wa ufunuo. Inasema Yesu alifunga siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifunga. Alifunga siku 14. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya ngapi Mungu alimuumba mwanadamu? Mwanzo ndo wanajibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu aliumba binadamu siku ya 6. Amepata. Naenda upande wa ufunuo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Inasema Fahini katika Bwana siku zote, tena nasema fahini. Swali jingine upande wa mwanzo linasema Sauli alikuwa kipofu siku 3. Kweli au si kweli? Mwanzo tunaomba majibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jibu ni kweli. Amina. Swali lingine upande wa ufunuo linasema
taja vitabu vinne vya mwanzo kabisa kwenye Agano Jipya. Vitabu vinne vitaje. Vanessa Spirit. Amina. Ya kwanza Mathayo, Marko, Luka, Yohana Mtakatifu. Amina. Naenda kundi cha mwanzo. Swali inasema Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasemaje? Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Wanaitwa Spirit. Amina. Mathayo 5 mstari wa 7. 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7 unasema usimhukumu usije ukahukumiwa. Mekosa. Ufunuo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Bwana asifiwe. Amina. Inasema bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Ombeni nanyi mtapewa. Alipata. Amechanganya mistari. Ila amepata. Mwingine amepata. Ndio. Kwa sababu amechanganya tunampa nusu. Ndio. Badala ya 5 anapata 2 na nusu. Ndio. Swali nyingine tunakuja upande wa mwanzo. Inasema hivi. Taja mwalimu wako wa darasa kanisani na mchungaji wako kanisani. Jina lake. Mwalimu wangu wa darasa anaitwa Leonsia Vita na mchungaji wangu anaitwa Azaru Mahali. Amepata. Bali nyingine upande wa Ufunuo inasema Agano Jipya lina vitabu 27 vitaje. Vanessa Sfire. Ni Mathayo Mtakatifu, Marko Mtakatifu, Luka Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda na Ufunuo. Amina. Swali nyingine upande wa mwanzo linasema kitabu cha mwisho cha Biblia kinaitwaje? Wanaweza sio? Amina. Kitabu cha mwisho cha Biblia kinaitwa Ufunuo. Amina, amepata. Swali nyingine upande wa Ufunuo linasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbukao na wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Ni kitabu gani? Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Imeandikwa kwenye kitabu gani? Ufunuo, tunaomba majibu. Bwana asifiwe. Amen. Ni Mathayo. Sura ya ngapi? Na mstari wa ngapi? Muda unaisha, naenda mwanzo. Bwana asifiwe. Amina. Ni Mathayo 5 mstari wa 10. Nimekosa. Hawa hapa wa Ufunuo tunawapa nusu, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo, lakini hajasema sura wala mstari. Lakini ni Mathayo 11 mstari wa 28. Swali nyingine upande wa mwanzo nasema Nuhu alitengeneza safina kwa muda wa miaka mingapi? Nuhu alitengeneza safina kwa muda wa miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nuhu alitengeneza safina kwa miaka 120. Amepata. Sawa.
Swali upande wa Ufunuo inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ni kweli imeandikwa katika Yeremia 32:27. Bwana asifiwe. Jibu ni kweli. Amepata amekosa? Amepata. Amepata. Basi mwalimu atatupa matokeo. Timu gani imeshinda na ipi imeshindwa? Asanteni sana. Namshangilie sasa washindi. Unampeleka wapi? Jua ni jamani. Haya, timu ya mwanzo ina maksi 55. Makofi. Na timu ya Ufunuo ina maksi 65. Asante sana. Kwa hiyo washindi ni Ufunuo ndio wameshinda. Kapuni kuna nini? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Turudi tukae. Jamani, tusingeweza kushinda wote. Lazima apatikane mshindi. Bwana asifiwe. Hapo kulikuwa na mchezo unaitwa kuna nini kaponi. Basi tunaomba wasoma risala ya watoto. Risala ya watoto. Alafu baada ya hapo tutasikiliza taarifa ya habari. Risala ya watoto. Karibu. Wako wapi? Tujikamue ili shule hii ikamilike, nasi tunapata maendeleo kupitia shule hii. Mtuhimize wazazi, tunaomba mtuhimize ibada zetu za watoto kwa Jumapili, maana zinatufanya mioyo yetu ifunguke na kuzidi kumjua Mungu. Na wale ambao hawahudhurii ibada hizi, tunawaomba muatie moyo ili nao waje wasikie na Mungu atawasaidia. Nasi tunaomba. Asanteni sana. Sala hili limesoma na Elizabeth Juma pamoja na ndugu Lina Eli. Asante sana kwa risala. Na sasa tusikilize taarifa ya habari. Wapi yule msomaji? Msoma taarifa ya habari. Ameenda wapi? Oh. Alikuwa na habari. Tafadhali wale. Wanesha sifiri. Naam, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Sayuni Mgumu. Kwanza muktasari wake. Leo ni siku ya watoto kanisani. Mwezi wa kwanza kanisa limeanza vizuri mwaka kwa kuchukua hatua ya kufunga na kuomba. Siku za mwisho zaja na changamoto zake. Katika michezo leo, baada ya ibada, wazazi pamoja na watoto wataingia katika viwanja vya Sayundwa. Habari kamili. Leo ni siku ya watoto kanisani ambayo imeandaliwa na walimu na kudhaminiwa na kanisa. Siku hii ni muhimu sana kwetu sisi watoto, maana ni siku inayotuunganisha madarasa yote matatu na wazazi kwa pamoja. Hivyo, tunaliomba kanisa angalau kila mwaka tuwe na siku hii ya watoto kanisani. Na ni siku ambayo watoto wanaonyesha vipaji vyao. Tunahitaji kuchukua vijiti kutoka kwa wakubwa kuja kwa wadogo. Na hayo ndio makuzi ya kanisa. Maombi. Maombi ni kitu muhimu sana kwa Mkristo anayeenda mbinguni. Kwa mwaka huu tunaona neema ya Mungu ikilijia kanisa kwa kufungua mwaka kwa maombi ambayo yameshirikisha waumini wote. Kumradi. Ambayo yameshirikisha waumini wote kanisani. Maombi hayo yamekuwa kwa wiki mbili sasa. Tunakutia moyo kama kushiriki, basi awamu nyingine usipitwe. Na kama kanisa itaona vema, basi maombi haya yafanywe kila mwezi wiki moja ili tuendelee kumsogelea Mungu wetu. Siku za mwisho. Kwa mujibu wa Biblia kuhusu siku za mwisho na dalili zake zimeonekana, kanisa kila mmoja wetu kujiweka tayari kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo tuweke hazina zetu juu ambako nondo na kutu wala wevi hawafikii. Tuamke kwa umoja tulio nao
tumjengee Mungu nyumba ya ibada nzuri na sadaka zetu ziweze kukubaliwa. Na katika michezo, leo saa 8 kamili utakuwa na chakula wanachokipenda watoto, yani mchele au wali. Kwa jina jingine, mchele cheka na watoto. Masufuria yote yameiva vizuri chini ya mkuu wa wapishi, Mama Buffalo. Karibuni wote tushiriki chakula. Michezo. Leo kama siku ya watoto kanisani, watoto wote madarasa yote yatashiriki kuingia viwanja vya Sayuni na kufanya michezo mbalimbali. Michezo inaleta kufahamiana. Karibuni wazazi na walezi kwa pamoja, mtuangalie, mtushangilie. Sisi watoto wenu tunawapenda. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Radio Sayuni Mgumu. Hadi wakati mwingine. Kwa elini. Tangazaji amesahau kusoma jina lake. Kwa hiyo tutamsikiliza baadaye. Amina kanisa. Basi baada jamani, kuko na daftari langu, sijui kama kuna mtu ameliona. Tulikuwa tunataka tusome matangazo. Haya, wakati tuna matangazo. Tunawashukuru wazazi kwa